nimeona viongozi wa church ambao wanaongea na madharau na kiburi. Hatutaki turudi sehemu ile tulikuwa. Mimi penye natoka, wale walijaribu kumdalilisha naibu wa rais na kumkosea heshima, hata hawezi ongea kwa mkutano ya mzee ameta. Kwa sababu sisi kwa jamii yetu ambayo inatoka, heshima ni kitu muhimu sana. Ukikosea heshima naibu wa rais, umekosea rais William Ruto heshima. Kwa sababu hawa ni chanda na pete, na hawa ni presidents. You cannot separate them. They are like CMS twins. Na mimi nataka niulize chama ya UDA, kwa sababu wako na disciplinary committee, wale wamekosea naibu wa rais heshima, deputy party leader of United Democratic Alliance Party, they should be summoned for disciplinary action na chama. Kwa sababu tukiendelea kukubaliana na watu wachache ambao wanataka kuleta vitina ndani ya serikali na kukosea heshima wa naibu wa rais, sisi tutaharibu chama hicho, na sisi hatutaki kwenda hiyo direction. So we want to call upon the UDA disciplinary party. Na nimuulize ndugu yangu, kwa sababu Sakaja ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge. My brother, enda pole pole. Enda pole pole. Mzee mwenye ameketi kwa kiti na ule kijana hapo miti juu, ule mzee hako chini anaona mbali kuliko mzee. Usidanganywe na wale watu mwapea contract, wanakuja kukufurisha hapo kama balloon, uanze kumkosea heshima naibu wa rais. Na mimi naibu wa rais, wewe wachana hawa, mimi na kapa metu, hiyo ni size yetu. Wanacheza ligi yetu, tutakutana munduko mundu na hawa watu. So wawache, watulize boli, wawache pressure mingi, fanya kazi ambayo umepewa na nani?